Nikaambia girlfriend yangu, mimi nakuja kuona bestie wangu, na akakubali. Na akakubali. Eh, hadi nilikuwa nashangaa mbona. Stop besties hapo. Eh, isitii shukuwa. Eh, si hadi. Ai, babe. Na je dio. Poa sana. Ai, babe, sasa. Hema. Mazeni oh. Imebeat. Mhm. Aki niko njaa, sio nipikie hapo my fry yake. Bestie uko njaa? Eh, niko njaa but sikulangi my fry. Ai, babe. Akulangi my fry. Sikule boil. Babe, unajua mimi sikulangi my boiled. How long do you know me? Si unajua hivyo? But bestie akulangi fry, anakulanga boil. Kulanga tu boil. Si unafaa uni understand ama aje bestie? Eh, si juu mimi pia tu ku understand. Isikia. Mu understand aje? Si ananielewa zin like babe muelewe pia wewe. Na muelewa aje? Hapo ni kitu gani weleanishi babe surely? So, unapikia my fry please. Napika boil jua bestie. Mimi nakula tu boil. Na wewe unyatako easy. So unapika fry ama boil? Hebu nijue. Na chemsha mayai. What does it don't you understand? Na chemsha. Boiled. Sasa unaenda ni nini? Usinishike. Umesema unapika boil? Wacha tu basi mimi. Hapana basi usiende. Oh. Babe, ni nini? Si muonda sana wewe ni mgeni surely. Sasa ni nini? Bestie. Even ndio mnaji kwa relationship yenu. Ni mjinga atarudi. Hey, wacha nikwambie bestie. Unacheki mimi kwa relationship yangu. I'm very understanding, I'm very polite, I'm very accommodating and I'm very loving. Unacheki mimi sipendi stories za hao. Sijui ati oh, sijui unafanya nini. Oh, tunakorofishana. Yaani like mimi nakuanga msewa.